Lea. Somo letu linasema nguvu ya maamuzi, na nimesema ndani ya maamuzi yako kuna nguvu nyuma yake ambayo ukiamua vizuri inakupeleka kwenye mambo mazuri, lakini ukiamua vibaya inakupeleka kwenye mambo mabaya. Nimesema uamuzi wako Mungu haingilii wala shetani haingilii, lakini kama ukiamua vibaya shetani anakupa company, na ukiamua vizuri Mungu anakupa company. Lakini ndani ya uamuzi wako pia unaweza ukaamua kupona usiku wa leo, na ukaamua kuwa mzima usiku wa leo na ikawa. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 9. Nataka tusome mstari wa 20 mpaka wa 22. Kuna vitu nataka uvione alafu itakusaidia. Mathayo sura 20. Mathayo sura 9, 20 mpaka 22. Biblia inasema: Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutokwa damu muda wa miaka 12, alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Vazi la Yesu, akagusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, note hiyo pointi, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yani it was instant healing, uponyaji wa papo kwa papo. Sasa andiko hili usipoliangalia vizuri hauta connect uponyaji na maamuzi aliyofanya. Biblia inasema ukisoma habari ya huyu mwanamke aliyeteseka kwa miaka 12 kwa ugonjwa kutokwa damu, Biblia inasema alikuwa amekwenda kwa madaktari wengi na matabibu wengi. Maana yake ameenda kwa waganga wa kienyeji na madaktari wa kisasa hospitali. Lakini haikumfaa kitu, lakini aliishiwa kila kitu. Kafika mahali akakata tamaa, na kwa mila na desturi za Kiyahudi ilikuwa ukiwa na ugonjwa wa ukoma, na ukiwa na ugonjwa kama huu wa kutokwa damu, iwe masikioni ama puani, walikuwa wanatengwa na jamii. Wanatengwa na jamii kabisa kwa sababu ya ugonjwa wenyewe unaonekana ni najisi. Na kama kwa bahati mbaya utaingia kwenye jamii, ile jamii yote kama ni mkutano utaonekana wote ni najisi. Lakini pia ile jamii kama kama wewe mwenye ugonjwa huo utaingia kwenye nyumba ya ibada, ile nyumba ya ibada inabidi ifanywe utakaso kwa siku 14. Wana lockdown kwa siku 14 ili ipate kutakaswa. Na siku inafunguliwa inafanyika ibada maalum ya utakaso kwa sababu imenajisiwa. Na mtu yeyote ambao utamgusa anakuwa najisi kwa siku 7, na siku 7 za utakaso ndiye anakuwa sawa. Na kwa sababu hiyo kama utagusana na mtu yeyote utamnajisi. Ukikaa kwenye kiti kwa siku 14, mtu atakayekalia hicho kiti naye atakuwa najisi kwa sababu ya nguvu inayokutoka. Sasa huyu mwanamke akakaa mahali, siku moja akasikia Yesu aliyefungua vipofu, Yesu aliyemfanya Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4 akafufuka, Yesu ambaye ametakasa wenye ukoma, Yesu ambaye amesababisha matasa wakapata watoto. Unajua tasa ni tofauti na mtu asiyezaa. Tasa maana yake hana tumbo la uzazi, hana tumbo la uzazi. Unaweza ukawa uzai lakini sio tasa. Lakini Biblia ikisema tasa maana yake ile system kama mwanamke. Maana yake mwanamke ni mtu wa kiume ambaye ametengenezewa tumbo la uzazi. A woman, mwanamke, mwanadamu ambaye ana tumbo la uzazi ndio inamfanya mwanamke. Sasa mtu ambaye hana uwezo huo wa kubeba mimba, huyo ndiye anaitwa tasa. Ama wakati wake umepita kama Sara, ama vile alivyo hajawahi kuona system za kike kwa sababu hiyo hana uwezo wa kupata mtoto. Kwa hiyo unaposikia tasa amepewa mtoto na Mungu,
manake limeumbwa tumbo la uzazi, na pale pale akawekwa mtoto kule na Mungu mwenyewe, na yule mtoto akazaliwa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo huyu mwanamke aliposikia kwamba Yesu anapita, ambaye ana uwezo wa namna hiyo, ambaye mahali popote anapokuwepo Biblia inasema kuna nguvu inamtoka kwa ajili ya kuponya, ana release power, anaachilia nguvu kwa ajili ya kuponya. Biblia inasema akajiambia mwenyewe ya kwamba nitapita katikati ya mkutano, alafu nitagusa pindo la vazi, nitapona. Kwa nini? Kwa sababu alijadili na mawazo yake, yani kikao chake cha ndani, akafanya maamuzi kwamba kama mimi niliye najisi kwa kutokwa damu, nikigusa kiti kinakuwa najisi kwa siku 14, basi Yesu aliye mtakatifu akinigusa, kwa sababu nguvu ya kwake ni kubwa kuliko nguvu ya kwangu ya unajisi, kwa hiyo mimi nitapona badala ya kumnajisi yeye. Manake nguvu kubwa huwa inashinda nguvu ndogo. Yani pressure kubwa inashinda pressure ndogo. Bondia mwenye uzito mkubwa anamshinda bondia mwenye uzito mwepesi. Manake nguvu kubwa lazima iplace, lazima ishinde ile nguvu ndogo. Ndio maana mabondia wanapima uzito. Sasa huyu mwanamke akajipima, yeye nguvu yake ni ndogo ya unajisi, lakini Yesu ana nguvu kubwa ya uponyaji. Kwa hiyo akasema, akajiambia mwenyewe na akafanya maamuzi mwenyewe. Ukisoma Biblia, hayo maandiko tumesoma, Yesu alikuwa tu ameambiwa pale ndani ya mkutano ya kwamba kuna mgonjwa anaelekea kufa, amekufa. Kwa hiyo twende ukamfufue. Kwa hiyo Yesu maindi yake, akili zake, alikuwa na waza kwenda kufufua mtu. Alikuwa wazi kama watu wanamgusa, na actually waliomgusa bila mtazamo huu, bila maamuzi ya kutaka kupona, haikubadilisha chochote. Lakini sasa huyu anakwenda kumgusa akiwa tayari na maamuzi ya uponyaji wake, kwamba nikigusa, yani namna ya kupona, ameshaamua kwamba ni kwa namna ya kugusa pindo la vazi. Lakini wakati wa kupona anasema pale tu nikigusa nitapona. Maana yake tayari ameweka namna na ameweka muda wa kupona. Yesu angemwambia nitakuponya baadaye, maana yake angepostpone ule uponyaji wake. Lakini aliamua saa ile alipomuona Yesu akasema nikigusa tu nitapona. Sasa hayo ni maamuzi anajiambia mwenyewe, Yesu hana taarifa. Na kwa sababu ya nguvu iliyoambatana na maamuzi yake, alipogusa tu pindo, Yesu akashangaa kuna nguvu imemtoka. Ndipo ukisoma Biblia anatafuta nani kamgusa. Anauliza wanafunzi, wanafunzi wanasema mbona watu wengi wanakugusa, unaulizaje mtu amekugusa? Lakini aligusa kwa nguvu ambayo inaambatana na maamuzi ya kugusa. Unajua mnaweza mkagusana lakini hujaamua kumgusa. Na unaweza ukafanya kosa bila kuamua kufanya kosa, unaweza usihesabiwe kosa. Unaweza ukaushika mpira kwenye eneo la adhabu isiwe penalty, kwa sababu hukukusudia kushika. Lakini unaweza ukaushika kwa makusudi kabisa ikawa penalty. Sasa unapomgusa Yesu purposely kwa maamuzi ya ndani, lazima nguvu itoke ije kwako. Kwa hiyo alipomgusa, Biblia inasema nguvu ikamtoka ikaja kwake, na msiba wake ukakoma pale pale. Yesu anapouliza, ndio yule binti akashindwa kujificha, akasema ni mimi nimekugusa. Yesu akasema uwe na amani binti zangu, binti yangu, nenda kwa amani, imani yako imekuponya. Nataka nikuambie usiku wa leo, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Inategemea unataka upone lini na saa ngapi. Naomba tukubaliane usiku wa leo ya kwamba nitakapokuwa ninaomba, na utakaposhika mahali ambapo kuna tatizo, utakapotaja hitaji lako ambalo umeandika ama hujaandika, hebu tukubaliane, iko nguvu inaachiliwa ndani ya sauti utakayoisikia. Unaweza ukaamua we mwenyewe ukasema nikigusa TV wakati mtumishi wa Mungu anaomba nitapona, na kuhakikishia iko nguvu utaisikia ikikutembelea pale pale. Pale pale. Haijalishi unaumwa kiuno, unaumwa mgongo, unaumwa miguu, hata kama una miaka 80, inawezekana ukawa mzee bila kuumwa miguu. Unawezekana ukawa mzee bila kuvaa miwani. Unawezekana ukawa mzee bila kutembea na mkongojo. Inawezekana kabisa. Hata usiku wa leo
unaweza ukalala kabisa vizuri, yale maumivu uliyokuwa nayo yasiwepo tena. Uko uweza unatembea, hata kama pingili zimesagika, zimeliwa kabisa, bado kuna nguvu inaweza ikaunga tena. Mungu akaweka grisi na akaumba tena zile pingili, akachomoa pingili akaweka nyingine. Yeye ni mtaalamu wa mifupa. Yeye ni mtaalamu wa viungo. Yeye ana spare, ana figo, ana maini. Hata kama yameharibika kabisa, uko uweza unaweza ukakutembelea usiku wa leo. Sasa nataka tuende tukaombe. Wako watu wameandika mahitaji yao hapa, wameandika mahitaji yao. Wewe ambaye unahitaji kuokoka, tutaomba tena kwa ajili ya wokovu wako na watu wengine ambao wametusikiliza. Tuliomba kwa ajili ya toba, lakini Glory ambao ulikuwa umeokoka kwa ajili ya mazingira, umerudi kufanya kazi ba, nataka nikuhakikishie Mungu hajamaliza na wewe. Bwana anakwenda kukusaidia, anakwenda kukutoa pale. Naomba jitahidi Jumapili, nenda kanisa la watu waliokoka, mweleze mchungaji, mwambie nimeamua kuokoka. Uwe wazi kwake na Mungu atakusaidia, Lakini kama hauko mbali na Mtoni Kijichi, kanisa letu linaitwa Sound of Miracle Outreach Assemblies of God, Mtoni Kijichi. Ukishuka CCM unaweza ukapanda gari ukaja mpaka kanisani, ni jirani na baya Henken. Utaliona kanisa limeandikwa Sound of Miracle Outreach Assemblies of God, na nitafurahi kukuona, lakini pia tutaomba pamoja na wewe na Mungu atakusaidia kukutoa mazingira hayo na kukupeleka hatua nyingine ili Mungu aweze kukusaidia. Na wewe Jacqueline ambaye unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, tutaomba sasa na Mungu atakujaza. Na wengine wote ambao wanahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu tutaomba pia. Mungu atakujaza. Wewe ambaye ndoa yako haina amani, una migogoro, kuna vurugu, kuna kutokuelewana, sikilize usiku wa leo. Angalieni maamuzi mnayofanya, yasije yakawafanya watoto wakapata shida baada ya maamuzi yenu. Wanasema mara nyingi katika yote mnapopishana, hakikisha hamuamui kuvunja hiyo ndoa, kwa sababu Bwana anachukia kuachana. Na vile mkitengana, manake mmeingiza mauti kwenye hiyo familia. Chochote ambacho mliona kinastawi huwa kinaanza kufa tangu day one mnapotengana, kwa sababu mliapa mtakuwa pamoja, kifo pekee kiwatenganishe. Kwa hiyo mkitengana bila kifo, manake mmeingiza mauti. Utaona biashara zinakufa, kazi inakufa, na watoto wanaanza kufeli. Mwisho wa siku yatakufa na magonjwa, na yatakufa na magonjwa. Tunaanza kulea mayatima, wengine wanabaki ni wajane. Mungu awasaidie, mkae mtulie, na Mungu mtuliza dharuba, atulize mawimbi kwenye hiyo ndoa yako. Lakini wewe ambao una maumivu ya kifua, na wakati umepita haujapata tenda kwenye kampuni yako ya ufundi, mwamini Mungu, tutakwenda kuomba na Mungu atakufungulia milango na madirisha ya mbinguni na kumwaga baraka sawasawa na neno lake. Ninaomba niombe sasa kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji kuokoka, lakini pia unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, afu kisha tutaanza kuomba kwa ajili ya magonjwa. Hebu rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, inakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimelisikia neno lako, nimeamua kuokoka. Nisamee, nimekutenda dhambi. Niliokoka nikarudi nyuma. Sasa ninarudi kwako Bwana Yesu. Nimegundua na nimetambua kwako kuna amani, kwako kuna furaha, kwako kuna uzima. Wewe ndiye mfalme wa amani, nimeamua kukukimbilia. Naomba unisamee makosa, dhambi na uovu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo
Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Naomba Bwana Yesu unitembelee. Nijaze nguvu za Roho yako Mtakatifu. Nijaze uweza. Nifungue katika namna pekee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka, nataka niombe sasa kwa ajili yako. Wewe ambaye unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, endelea kuomba kwa maneno ambayo utaweza kuyatamka. Endelea tu kuomba tu kawaida. Mshukuru Mungu, mwambie asante kwa ajili ya kipawa cha Roho yako Mtakatifu. Asante kwa sababu iko nguvu yako Yesu Kristo, uliahidi kwa kila anayekuamini. Na uwezo wa Roho Mtakatifu utatembea na kukufunika mahali pale pale ulipo. Na Mungu atakutembelea usiku wa leo. Yote mwenye kiu, Biblia inasema aje kwake Yesu anywe. Baba Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye neema na mamlaka, Mungu usiyezuiliwa na umbali, Bwana usiyezuiliwa na mipaka ya kijiografia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia nguvu zako Mungu mwenye uweza, ninaachilia nguvu zako Mungu mwenye nguvu, ninaachilia uweza wako Bwana usiyezuiliwa na mipaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakualika katika nyumba na familia hiyo. Ziko familia zina amani, ziko familia zina upendo. Roho Mtakatifu, ingia kwa nguvu zako Mungu usiyebadilika. Wako watoto wako ambao wanatamani waishi maisha matakatifu, lakini kwa sababu wana nguvu yako Roho Mtakatifu wanashindwa kutenda na kuishi vile ambavyo unawaelekeza. Nguvu yako Bwana Yesu Kristo ikatembee. Yesu ulisema imekupasa wewe kuondoka ili Roho Mtakatifu apate kuja, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu mchaze mtumishi wako, jaza watoto wako, jaza uweza, uweza wako Mungu ukatembee, nguvu zako zikatembee. Rikabaka kasikaranda lididabakusa, rikabaka kasikaranda lididabakalia. Uweza wako Mungu ukatembee, nguvu zako zikatembee, nguvu zako zikatembee, ujazo wako ukatembee. Kila mwenye kiu aje kwako anywe. Jaze nguvu zako, jaze mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliye mgonjwa, mwenye maumivu kwenye miguu, mwenye maumivu kwenye kiuno, mwenye maumivu kwenye mgongo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kinyume na kila nguvu yoyote ya giza. Ninakuja kinyume na kila pepo anayetembea kwenye tumbo hilo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ambaye umezuia mwanamke huyo asizae, katika jina la Yesu Kristo, toka kwenye hilo tumbo la uzazi, toka kwenye hilo tumbo la uzazi, toka kwenye hilo tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achia kwa jina la Yesu, achia hilo tumbo la uzazi. Inapeleka moto wa Roho Mtakatifu. Rikabaka kasikaranda lililabakusa, rambaka kasikaranda lililabakulia. Inabomua kazi sote za hilo movo. Ninaharibu ngome zote za giza, ninaharibu mamlaka yote ya kipepo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Shetani uliyezuia tenda na biashara kwenye hiyo kampuni, achia kuanzia sasa, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inauisha biashara hiyo ikasimame tena, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na huyo mtoto aliye mgonjwa usiku wa leo, inaunyosha mkono wako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Inatamka kwa mamlaka ulionipatia, katika jina la Yesu Kristo. Homa ikamwache, udhaifu ukamwache huyo mtoto. Bwana Yesu mkumbatie sawa sawa na neno lako. Wewe ulisema tuache watoto wadogo waje kwako, wala tusiwazuie. Nami ninatamka uzima, nami ninatamka afya, nami ninatamka kufunguliwa, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, funika, funika nyumba nzima, funika nyumba nzima, funika nyumba nzima, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mafarakano,
mafarakano, roho ya mafarakano inaikataa kwenye ndoa na familia hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani tawala, mfalme wa amani tawala kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa magonjwa, ninakataa mafarakano. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Rudisha roho ya maombi, rudisha roho ya kuabudu katika jina la Yesu Kristo. Uramba kakasikaranda rebekalia ikasoko kokolinda rebekasa ramba kakasikaranda lililabakulia lakasikaranda lililabakalia. Inatamka uzima na kufunguliwa, inatamka uzima na kufunguliwa, inatamka uzima na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante kwa ajili ya uzima wako, asante kwa ajili ya kufunguliwa, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya upendeleo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakutukuza, ninakuinua Mungu, ninakubariki, ninakuinua Mungu usiyebadilika. Asante kwa sababu Mwokozi umestahili. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza Mungu usiyebadilika. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uzima katika jina la Yesu Kristo.